moja. Shemeji unampata ni mungwana. Yani ukitaka kumjaji kwa mavazi yake unamwona jokeli hili hapa. Lakini hivi kwa sababu ni msikivu, mimi sikutegemea kama atakuwa hivi. Atatusikiliza. Ah. Bwana Rusti na kumekucha siku na kipi ajita. Mbona msikilize bwana? Anaongea nini? Eh, baba Samareku. Wa alaikum salamu, kwema? Kwema bwana. Vipi? Mbona jichekesha baba? Amna, kuna changamoto kidogo imetokea hapa. Changamoto? Kuna sababu ambazo siko nje na uwezo wetu. Sababu gani sasa hizo labda? Na hebu kwanza subiri, unanichanganya. Yaani hizo sababu kwamba leo hamji kuoa au ni kitu gani? Hapana, ndoa iko pale pale. Sema tu tulikuwa tuna changamoto kwenye masuala ya kifamilia, tukaomba tuje kuoa saa 7. Saa 7? Ina maana sana sio jioni tena. Sio jioni kwa sababu tunaongea na babu Tanga, kuna mila na desturi zetu, sisi tunatakiwa kumbe ndoa zote ni saa 7 mchana. Ah, hizo ndoa zingine mnaangalia ni jumu sana. Mnaangalia mambo ya nyota hayo. Hayo mambo ya kizamani jamani. Kaka, nikwambie kitu wanachoangalia wao wanaangalia ile wakitoka msikitini pale wale, si unajua saa 7 ile. Sasa? Unanisikia? Ndio. Haya, hiyo ingawa mimi sasa hapa nanipa wakati mgumu kwa sababu mimi na changamoto na watu pia nawaambia muda. Sawa? Haya, kama ni saa 7 hiyo, saa 7 hiyo kweli, sawa? Haya basi. Sawa. Jamani. Baba. Mimi huku upande wangu kila kitu kipo sawa. Ndio. Niko tayari. Labda hapa sasa sio tunatumia usafiri gani? Mmesema saa 10. Nimeipokea hiyo ratiba. Hakuna shida yoyote. Mwambie. Kana Waswahili sasa. Anyeni Waswahili. Ni kweli. Yani hata uongee Kiingereza rangi hiyo mzee, wewe ni Mswahili typical. Hauna hata chembe ya Uarabu, wewe ni Mswahili. Sawa. Ni saa 10. Sawa. Kuna changamoto nyingine. Ipi tena? Hii ya Kiswahili Swahili ndugu yangu. Watu wanatazama nuju. Sisi Waswahili? Watu wanaangalia nyota. Nyota eh. Sasa bwana Ruska ndo nimeongea naye sasa hivi hapo. Kasema saa 10 tena imebidi waivushe nyota yao ni saa 7. Ndoma hapa kana changanyikiwa hapa jisana kuanza ndugu yangu. Saa 7 baada ya saa 10. Hasa hapo jua inakoendea nitashindwa. Kwa nini baba? Kwa sababu mimi nina ratiba nyingi pia leo. Sawa. Nina vitu vyangu vingine. Unajua wewe usiangalie matatizo yako. Mimi mwenyewe pia nina matatizo yangu, lakini sitaki uyajue kwa sababu ni siku ya kwanza ndo tumefahamiana. Mimi ya kwangu naweka live kabisa, naweka kwenye mfuko wangu. Sasa mmesema saa 10. Saa hizi mmebadilisha mnasema saa 7. Babangu, wao waji ndio wanakuwa wenye kauli siku zote kwenye harusi. Wao mwenyewe wanalijua hilo, mbona? Mbona umepanga muda wako na umekuja muda huo huo jamani? Mbona mimi sijabadilisha kitu chochote? Nani jamani? Ndio huyo mwaji. Hapana. Huyo mwache kwanza huyo. Lete ni mtukane, mimi niongee naye bwana. Hapana. Nyinyi mnakosa kauli. Lete niongee naye asitufanye wajinga. Hawa anaulizia na muda wa shughuli hivyo hivyo. Waambie saa 10 basi. Hapana, usishafutwe. Ni pamoja na wana ndugu wanatakiwa waje kwenye saa 7. Tunatakiwa tubadilishe muda waje. Sio peke yako mzee wangu. Tusaidie. Nisaidie ndugu, nivishe mimi nguo. Nivishe nguo babangu. Shemeji. Naam. Sawa basi. Wewe ndugu yangu. Twendeni hiyo saa 7, twende na hiyo saa 7. Sawa. Ngoja nipeleke taarifa ndani sasa. Haya, sawa. Mwambie sana dada. Mwambie saa 7. Sawa. Sio saa 10 tena kama mwanzo. Jamani, huko nyuma kuna pombe, mnakunywa pombe? Pombe? Hapana. Hamnywi pombe? Hatunywi baba. Nimenunua pombe kwa ajili ya shughuli, kwa sababu watakuja watu ambao wanakunywa na wasio kunywa, kwa sababu lengo ni watu wafurahi. Hakuna jambo lingine. Wewe unakunywa babangu? Mimi? Sinywi. Uyu pombe, unanua pombe kwenye shughuli yako. Si maajabu haya. Au katutega. Na ngozi na nitesa hizi leo. My son. My king. My prince. Unajua wewe, ninachojivunia. Ndio. Wewe ndio pacha wangu. Mrithi wa mama. Sasa mrithi wa mimi sasa, yani mimi si baba, mrithi wa baba. Achana na miziki, pacha mrithi wa mama. Wewe pacha mrithi wa mimi baba yako. Sawa. Lakini pia hapo kuna swali nataka kukuuliza. Kwa sababu kwenye vitabu vya dini wamesema pepo ya mtoto inatoka kwenye nyayo za wazazi wake. Hivi kati yao wazazi, baba na mama, ni upi sasa hapo ambaye anatoa hiyo pepo ya mtoto? Wote wawili, baba na mama wanatoa pepo. Isipokuwa katika hadithi mbalimbali pamoja na maandiko, mama katajwa mara mbili. Yaani kati ya baba na mama wakiwa na shida, nani uanze kumsaidia? Akatajwa kwanza mama. Mara ya pili akatajwa tena mama. Mara ya tatu akatajwa baba. Kwa hiyo mimi niko kwenye tatu.
Ah, yani umetajwa mara moja. Mimi mara moja lakini hiyo hiyo na kwa maana hiyo kwa sababu nimetajwa na kwenye mchongo nimo. Eh, hiyo inantosha na naingia vizuri peponi. Ah, inakupeleka kama umeme. Sasa unajua pale ujue pale nilijilimbwasa. Nilijilimbwasa. Sio ulijilimbwasa, ulinikosea adabu. Eh, niliteleza. Na ndo maana nataka kusemaje nisamee. Ah, mimi nishakusamea toka pale kwa sababu najua hujawahi kuoa ni hamu ndo zinakutesa. Mambo ya harusi mimi naelewa, naelewa. Ulimbuke ni wandoa. Lakini pia wewe ulichonifurahisha umerithi asira za babu yako, mzee Darwish mwenyewe. Tarabush. Tarabush alikuwa ni balaa. Huyo Darwish Tarabush. Kuna yani ni mkali mpaka ndo wakawa namuita kifaru. Hiyo kifaru ni jina la maskani. Kuna ile story yake moja alipanda mahindi akapanua sila akaenda yote kuyangofoa shambani. Acha hiyo, kuna moja alijichoma kisu hiyo. Kisa tu kagundua kwamba muuza bucha akamwekea nyama robo badala ya nusu. Akajitoboa kwenye utumbo. Ah, ni silisi akili zake. Hayuko sawa. Ah, ndo kama wewe unafanana naye. Mpo pamoja. Sasa bwana mzee wangu, ni msamaha ushaniomba. Mimi nimekusamea kijana wangu. Ha, vipi majibu ya huko ukweni kwako? Unajua pale uliniambia kwamba niwapigie simu kule ukweni, niwaambie kwamba harusi ni saa 7. Mimi nilifanya kama ulivyoniambia wewe. Wakasemaje? Ah, wale bwana waelewa bwana. Ah, nimepata familia baba. Sawa. Yaani nimepiga simu moja tu wakasema haina shida hiyo. Haina shida hiyo. Pale ulisema kwamba mwanaume anahitaji msimamo. Kwa hiyo waliuelewa msimamo wangu vizuri tu. Sio wakubwa wanaelewa, sionyeshe udhaifu hapa mwanzo. Kwa sababu atakapoonyesha udhaifu ni kwamba wewe utaonekana unaingia katika familia ambayo inataka kukuendesha. Unaelewa? Wakakubali kabisa moja kwa moja kwamba saa 7 mimi na wewe na ndugu zangu wote na mshenga wangu tutoke hapa. Twende kule tukaoe saa 7 hiyo. Nzuri hiyo sasa. Kwa sababu waelewa. Wataelewa na hili. Bwana, ratiba imebadilika tena. Subiri kwanza, watakaosemaje? Yaani si nilikwambia saa 7? Tuitoe saa 7, tuipeleke saa 10. Muda ule ule wa mwanzo. Uko serious? Hapa saa 7 kuna mambo kidogo nataka kuweka sawa. Uko serious? Eh, nipo serious. Uko serious? Nipo serious. Macho makavu. Eh? Hujatumia vitu vyako leo. Ndio nakwambia niko serious. Eh? Ratiba iwe saa 10. Yaani kukwambia si una hasira za babu yako au uongo? Hii natua mimi mamlaka. Ratiba iwe saa 10, sio saa 7 tena. Kwenye vitabu vya dini umetajwa mara moja. Inanitosha hiyo hiyo. Nakupiga. Asithubutu. Inakupiga. Yaani ukigusa kwa siri ya simu natoka kwenye matani yako bwana. Sipo kwenye utani, shughuli ni saa 10 jioni. Yaani saa 10 jioni sio saa 7 tena. Wewe unaelewa wewe? Wewe uko sawa ujue. Hivi wewe mimi nakuelewesha kitu alafu unanambia mpaka mama yako asikie kaingie katika familia ya ajabu. Yani siku ya kwanza watu wanagombana mtoto na mwanae. Hivi wewe mtoto na nini jamani? Sasa mimi naanzaje kupiga simu kule kuambia kwamba naoa tena? Hebu taja namba, taja namba yao. Ah, siwezi kukutajia namba yao, nakujua unaweza kutukana nao bure, nakujua akili zako vizuri tu. Ah, waambie saa 10. La kwako limeshapita baba, na ndio maana kila kitu unakiona sawa. La kwako limeshapita, haina shida. Waambie saa 10. Siwezi kupiga. Waambie saa 10. Sipigi simu. Piga simu. Sipigi. Piga. Sipigi. Usinsonye mimi wewe. Nakupiga. Jaribu. Saa 10 unaoa. Sioi. Sioi saa 10 mimi. Kwa sababu la kwako limepita na ndio maana kila kitu unakiona sawa, ila hakuna shida. Waambie. Vipi hali yako kaka hadi sasa hivi? Unaendeleaje? Hali yangu afadhali kidogo. Sio kama mwanzo, nilivyotumia dawa kidogo na nimekunywa maji mengi, afadhali ndio maana niko hapa. Vipi lakini umekula? Nimekula mdogo wangu. Sema bwana, umekula kweli au nikakuletea chakula sasa hivi? Nimekula bwana. Maana wagonjwa mimi najua mnakataga kataga chakula, mnasema kwamba mmekula, mnadanganya. Nimekula bwana. Unajua kitu kingine ambacho ukijui mdogo wangu? Pengine unakijua. Kuumwa ni ibada. Najua hilo. Kwa hiyo mimi najua ndugu yangu, mpaka sasa hivi siamini kama bwana mkubwa anaumwa. Mimi mweza kusiko sawa, nisaidie ndugu yangu wewe, ndugu yangu wewe. Ndio unapajua kule huko ni baba. Yaani kwenye kichwa changu sasa hivi kuna watu wanapika makande. Kichwa kimepata moto, sielewi lolote lile. Kwa hiyo na maana ndoa hujafunga bado. Ndoa silikuwa saa 10, wamerudisha nyuma sasa hivi saa 7. Nisaidie ndugu yangu, jikaze baba. Wewe chandimu. Hivi wewe una akili sawa sawa kweli? Uko sawa kweli wewe? Unaona mtu mgonjwa hapa, hawezi hata kunyanyuka. Katoka hospitali. Kalala hapa. Kaegemea mti ndio kama nguvu yake.
ananyanyukaje kwenda kuwa mshenga wako huko kwenye harusi yako? Ah, unajua Sheikh Ibrahim wewe unaweza kuelewa chochote kile. Lakini ungejua kwenye kichwa changu kuna nini. Na huyu bwana ndo nimemtegemea kwa sababu yeye ndo anajulikana kule ukweni. Mimi baba yangu wala ndugu yangu yoyote hajawahi kufika. Huyu bwana ndo anajulikana, nisaidie ndugu yangu. Kujulikana sio shida. Angalia afya. Mbona unakosa imani mzee? Wewe una imani ya wapi? Sasa afya na ndoa kipi bora? Kwa huyu afe, wewe ndoa yako inani ifanikiwe, si ndio? Eh, kweli afya bora, afya bora eh. Sasa hapo tunafanyaje ndugu yangu? Hebu sema wewe basi. Sikiliza nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Mpaka hapa nilipopambania jambo lako nimepambania vya kutosha. Kwenye shughuli hii siwezi kufanya kitu chochote kile. Ebu, sina nguvu kaka. Kaka. Eh? Naombeni mnisikilize. Unasikia Chandimu? Mimi najua ndugu yangu hawezi kufanya kitu chochote. Mimi naomba nikaimu nafasi ya mshenga. Kwa sababu inaruhusiwa nikakusaidie jambo lako likafanikiwa. Huyu kaka yangu mwache apumzike. Inaruhusiwa hiyo kukaimu nafasi. Eh, hiyo kama ina kitu hiyo. Eh, hiyo inaleta hiyo. Sasa nikuulize nirudi kwako hapo. Bwana shehe wangu, sasa ni kitu ambacho kinawezekana, si ndio? Ah, hiyo nafasi inawezekana. Na nina imani kila kitu kitaenda sawa. Basi sawa, mimi nadhani mchuzi wa mbwa siku zote unanywa wa moto. Ukipona kwa haunyewe. Sasa hivi hapa nikiangalia saa yangu, sasa hivi hapa ni saa 6 kasoro. Kwa hiyo tuwai haraka haraka bwana Ibrahimu ukanisaidie na hapo ulipo ushapendeza. Una ada ya kuvaa wala kupitia nyumbani, tuondoke sasa hivi ndugu yangu. Wala haina shaka. Hilo hali ya shaka. Kikubwa tu ndugu yangu akumzike. Kaniwakilishe mdogo wangu. Baba wewe tutakuletea pilau. Jamani safari njema. Haya tutakuletea pilau ndugu yangu. Tutakuletea pia solo na menyama nyama yake. Yaani kama na jiko la kuni. Basi kuni zake mkalambati, kuni zake mpingo. Chungu kimepata moto kinoma noma. Yaani hapa nilipo sielewi. Mpaka na watolea viti ndani. Tunakuja hapa tukae. Ili akili zipoe na tujue nini tunafanya. Kwa sababu mpaka sasa hivi imebaki timu ya watu hawa watu watatu. Kijiko, Sheikh Ibrahimu ambaye huyu ni mdogo wake na Sheikh Salimu amekubali kukaimu nafasi ya ushenga. Mimi nikwambie kitu kimoja. Kwanza amini mimi hapa. Siku zote tunaambiwa kufa na kuzikana. Yaani wewe ndio mchizi wangu. Mimi ndio mchizi wako kweli. Kwa sababu mimi nakuchukulia kama dogo janja, sikuchukulii kama rafiki. Ila kijiko najua kuna muda maneno yako yananipa ujasiri na yananifanya nakuwa na nguvu kwa sababu nikisema nigaili leo swala la kuoa. Sidhani kama nitakuja kufikiria tena kwenye akili yangu kuhusu ndoa kwenye maisha yangu. Leo lazima nioe. Iwe isivyo. Leo lazima nioe. Sasa nyinyi kama timu yangu hatutakiwi kukata tamaa hata malei kwa sababu wale watu wote ambao nilikuwa nawaamini, marafiki zangu na watu wa mtaa huu, kama wamenikataa, basi na mimi wajue kabisa kuanzia leo nimewakataa. Mimi nikwambie kitu kimoja, hatuwezi kufeli. Mtu wa kwanza ni mimi, kimbele mbele front, mimi ndo nasongesha ili gurudumu. Yaani mimi ndo mtu wa mbele. Lakini eti Chandimu, mbona ndoa yako inaonekana kama ina mazungu mazungu mengi sana? Na ni kwa nini usingeiahirisha ukafanya siku nyingine? She. Ndoa yangu kwa siku ya leo siwezi hata mara moja kuigailisha. Aha. Kwa sababu hata baba yangu mzazi mwenyewe ambaye kanizaa mimi simuelewi. Kwa hiyo ndoa yangu siwezi kuigailisha na muda ukifika. Sasa hivi hapa zimebaki nusu saa tu bwana kijiko. Chandimu, ngoja nikuulize kitu kimoja. Kwa nini unashindwa kumuelewa mzee wako? Baba yangu la kwake limepita. Na kwangu mimi hawezi kulitilia akilini hata mara moja. Nyinyi ambao mmeamua swala langu kulitilia akilini, na ndio maana mpaka sasa hivi naamua kuwashikilia. Safi. Niwaahidi tu kitu kimoja. Simebaki nusu saa sasa hivi. Kijiko. Nenda kajiandae na mimi nijiandae. Sheikh Ibrahim hapa alipo tayari kashajiandaa. Tutoke twende tukaoe. Hilo limeisha. Mimi labda niseme kitu kimoja tu. Kitu ambacho mimi ninachotakiwa hapa nikajiandae. Hapa mchawi kanzu cha ushe juu. Si ndio?
Unajua hata mimi nilikuwa nakujaribu kwa sababu nilikuwa nataka nione kwamba kweli wewe una nia ya dhati ya kumwoa yule mwanamke. Kama mwingine angeteteleka, lakini wewe una nia ya dhati kabisa naona. Shaibla, mimi acha nikajiandae. Sawa? Basi inshallah. Ah, inshallah. Inshallah. Shaibla. Nikwambie kitu kimoja. Kwenye hii dunia hakuna kitu kikubwa chenye nguvu kama mapenzi. Yule mwanamke ambaye nataka kumuoa nampenda kweli. Na ndio maana sitaki kugelisha chochote kwenye hii ndoa. Na hilo ni jambo zuri, na mapenzi ndio yameitawala dunia. Tuseme inshallah shehe. Inshallah. Na nitapita. Nitapita. Na kushudu mapenzi wewe unikutegemea. Bwana shemeji, wewe ulikuwa na haja gani kutuambia sisi tutangulie? Kumbe mwenyewe umekuja tu haraka namna hiyo. Subiri tu pale pale kumbe. Ah, mwenyewe kakataa ile jambo nilokunongeneza. Kasema mpaka usiku. Hebu toka hapa bwana wewe. Wewe shemeji yangu naye kazo. Zoro sometime Bwana kweli. Kutoka kuna kula kweli. Eti jamani, kuna maswala ya kula kweli hapa. Mbona mbona umepooza hivi? Ah, kula tumepika saa ngapi ndugu yangu? Sasa ina maana hamna majirani nyinyi? Sasa majirani, mambo yote tulikuwa tunamaliza kwanza jambo la kwanza ile pale. Maswala ya kula hapa ndugu yangu hakuna. Sawa. Harusi ni ubani. Moshi ukitoka shehe. Moshi ni ubani. Sawa, subiri wanakuja, washanipigia simu wanakuja kwenye chai. Alafu akija hata sasa hivi kabla hata hiyo saa 7 mimi naozesha nikapumzike. Nina mambo mengi leo. Sawa. Sawa. Haina. Jamani vigelegele huko. Wewe umefuata nini huko? Baada utulie nyumbani ujiandae. Unakuja huko kwenye shughuli za watu. Umefuata nini huko? Wewe umefuata nini huko? Wewe unajua una shughuli jioni leo? Ah, wewe unajua una shughuli jioni ya asubuhi. Unaelekezwa toka asubuhi. Wewe umefuata nini? Hata kama nilikuwa nakumwambia arudie shughuli yangu. Tare, tare, tare moja.